basi kwa majina wakati ule mwingine sikuweza kujitambulisha, ni kiongozi wa wanarika ambao tunaongoza katika ujenzi wa taifa. Majina ni Andrew Kimithi Mbithi, ambapo mimi ndi na viongozi wengine tu tumeshikamana ili tuweze kuungana na wakubwa wetu katika serikali, tukianzia His Excellency Honorable Muigai Uhuru Kenyatta, Deputy President is Honorable Dr. William Ruto na viongozi wengine. Kama unaona hapa, wakati mwingine nilisema ni katika jimbo la Machakos, Masinga constituency, tukiwa katika wadi ya Ekalakala Ikatini, ambapo hapa tunataka kujenga daraja aina yake ili tuweze kuzuia hii njia isije ikambomoka. Hii ni njia ambayo inatumiwa na watu wengi, hasa katika kuendea maji katika mto Masinga, na pia kutoa mazao kutoka mashamba kuelekea sokoni, ili biashara yetu iweze kuimarika na pia tuweze kuzuia kupoteza maisha labda watoto wetu wakati kuna nyesha mvua mingi na maji yanapita. Kwa hivyo ningependa sana kumshukuru mbunge wa eneo letu Bwana Joshua Mwali, ambaye ametusupport kweli kwa kununua mifuko kadha ya simiti, bila kusahau the full support of our MCA Stephen Mwandi, ambaye siku ya kesho atakuwa ametutembelea na tutakuwa tunafanya ujenzi wa hili daraja ama kifukio cha mto mdogo ambao unajulikana kwa jina kama Katitika. Kwa hivyo hapa tutakuwa tunajenga kesho kwa na mheshimiwa wetu na labda baadhi ya viongozi ambao watakuja nao. Kwa hivyo ikifika kesho tutaweza kuangalia vizuri niaji tutaweza kujenga. Siasa ziliisha Jubilee wakati ambao walikuwa wanaongoza, walisema ya kwamba itakuwa serikali ya kusema na kutenda. Kwa hivyo ningependa kuwakosoa hawa kumbwa, ili hiyo mparkano mingi ambao wanazidi kuongea kutupiania maneno, labda kufuta wengine kutoka kabunge, tungependa kwamba washikamane, ni wakati wa matendo. Kwa hivyo tungependa sana kuwashukuru viongozi wetu, sana sana Bwana Joshua Mwali na Honorable Stephen Mwandi, ambaye ndiye MCA wa eneo letu. Kwa hivyo kesho tutakuwa na yeye hapa, na baada ya kazi pia tutaweza kuwarushia hewani ili mtambue kwamba viongozi tunataka ambao wako na matendo, viongozi ambao wanasema na kutenda. Sisi kama vijana ama viongozi vijana tunataka hatua kwa hatua, kusonga kwa hatua. Hata kama ningependa kutambua kwamba kuna corona ndio, lakini tumeweza kuweka mikakati ambayo itaweza kusaidia ili kuepuka ili janga la corona. Mwanzo hata tukiwa katika ujenzi tuna maintain ile distance ile ya 1.5 meter. Na pia maski tunazo, ni venye yangu sinjapaa kwa sasa, lakini ilichafuka wakati kwa tunachimba hapa, ningependa kubadilisha ingine kwa mfuko yangu ambayo iko mbali kidogo. Kwa hivyo hapa ni viongozi, hapa ni mshikamano wa viongozi, na tunataka watu ambao wanatenda. Ningependa pia kuongea na mtukufu rais na naibu wake, sababu hiyo ilikuwa arusi ya doa ambao waliita Uhuru to, na kuna ile harusi nyingine ilikuwa inajiita NASA. Kama hii adisheki ilikuja, basi siwe mparakano wa taifa, waweze kuungana vizuri, kila mtu na harusi wake, maharusi wake. Kama Raila alikuja kuwa na adisheki na bwana Raila Amolo Odinga, sawa, lakini tuache kuona akiacha maharusi wake William Ruto akiwa kama ametengwa. Hapana, viongozi wote wakuja pamoja. Jinsi na nilisikia sasa NASA walikuja wakaingia ndani ya Jubilee, kwa nini hawakuwa na mparakano? Raila hakuacha Kalonzo, nilisikia Wiper iko ndani, sijui chama ya Mdavadi pia iko ndani. Kwa hivyo Jubilee ikuwe na sauti moja, iache kutenga viongozi wengine, diposa kazi ama the big four agenda zenye walikuwa wameshikamana vizuri kama viongozi iweze kuendelea. Kwa hivyo on this note I want to say thank you for Mr. Joshua Mwalio and Honorable Stephen Mwandi for this. Thank you. God bless Kenya. God bless us. Mungu awabariki.